nitamrudia mimi manzee. Ni sawa basi. Hadi ni wengi. Mimi kama nitamrudia nilikuwa na kichwa mbaya, nijikute nikimpia. Mambos. Uko fiti eh? Kopa. Yes, ah, long time eh? Long time. Na mbona una leo unakaa ni kama mtu amepoeka hivi? Una wewe unachangamka. Eh? Ah, nimebit tu kidogo. Shida iko wapi? Sina ubeshta kwa ananikula kichwa. Nani mwingine ameukula? Kwani nani mwingine si Gedua? Uende na ni stress. Anataka kunimaliza na stress. Gedua? Eh. Sasa mbona amaliza msichana mrembo kama wewe? Okay, huo kijana, asikizangi nikimwambia anything, asikizangi to explanations. Kinye ubelieve kenya najua ni ukweli. Juzi, mi nikenda out. Imagine akisema ati mimi nenda out na wababa. So mimi, najaribu kumexplain, hata kikusikiza. Like, he does not listen to any explanation that I give to him. Ya nabelieve kenya nabelieve ni ukweli na kenya mimi namwambia. Like, hata hani trust hata kidogo nikimexplainia kitu. As in like, mi nasikia amenifika hapa. So, in short, mechana. Hey. Ah, nilijua tu ikitu. Hey! Hata haingeenda mbali. Sasa nikwambia kitu cha ujui. Mimi Gedua, wewe ni mtu wa wasichana. Jesus! Atakuwa na wasichana leo alete huyu kesho. Sasa Jesus umekuwa na yeye jana. Eh, sasa inafaa. Sasa anicheza. Anakuchezanga hiyo. Hata venye umemwacha inafaa hivyo. Inafaa hivyo. Sasa inafaa sasa hata move on. Hata usiwahi mrudia tena. Tafuta mtu mwingine. Gedua hana future. Na nimeishi hata ninaonanga tu hivi pamoja na naona kama nitakwamia ndio naona ni kama nitakuja kuharibu relationship. Hata ni vizuri imeisha. Yo man kadong. Yes. Hivi bro man. Budi yangu unafanya nini hapa? Ah acha nikwambie nimepewa na Juli sahi. Eh man, tumeongea na yeye usiki. Tunarushana huo dem juu bana. Huo dem manzetu. Mwachana. Ah hii story zaga mimi sitaki manzetu. Ah hata inafaa hivyo. Mimi acha nikwambie siwezi simp mimi bana. Tumeongea na yeye. Sifu kuswiz. Tumeongea na yeye. Eh na vile nimesikia hiyo msichana hapana. Kwanza kitu moja nimesikia ni wa baba. Sikia kwanza last time. Ameniambia hata akitoka hapa sasa anaenda kwa baba wake. Amekwambia hivyo? Yeye ni mani. Na tena nimesikia akisemaambia yeye ni mtu wa form hivi na unajua na nani akina nani hivi tu wao anapikiwa sijui ati anapikiwa mzee anamwambia sijui anampeleka wapi. Ni wewe dem manzee. Hebu atajui kupika. Ile siku nilikuja hapa sijui alikuwa amepika sijui mayai. Sijui vitu zinakaaje hapa manzee. Mayai inakaa uji. Sasa sasa nataka dini simp hapo nishini nikimfuatafuta hivyo. Ah mimi nikasema wewe dem zii manzee. Ai. Mimi si fuku swiz bana. Wewe si kafuku swiz. Mimi si kafuku swiz. Lambistic shit. Ai mimi ai lambistic shit bana mimi ni mtu wa kibe bana. Wow. Ai. Wewe ni wa kibe na mimi ni Americ. Ai mimi ni kife. Mimi ni Americ. Ai. So kama wewe ni kibe Americ. Unadhani hao watu wanaweza tuambia kitu? Hakuna kusimp. Hakuna kusimp bana. Nakwambia. Alafu nadhani simp kama dem kama hao. Ai. Mimi tafadhali bana. Ai. Watu ni wengi. Demu amejaa huku kwani. Ataki kutext. Ai. Akikutext. Uweke on read. Kabisa. Kwanza naisoma na sijibu. Usi double text. Nani double text? Mimi ni Americ. Usi double text. Kifo anatuambia bana kukua na dem ni kukua weak bana. Si ni wanaume. Sasa. Hata hiyo kitu. Hata hii hood itakuwa. Hata hii hood. Mimi kama niende nayo. Wewe na wapi? Noku kama. Labda nianze kukudate bana. Niweke modo. Next atachukua hii bana. Atachukua nini? Utatafuta mwingine eh? Eh. Unajua itakuwa aje bana. Hai. Itakuwa aje jamani. Lakini wewe utaongea manzi. Wewe kibro wewe ukipatana naye mwambie, hai mimi hizo lambistic shit ananipea siwezi chukua bana. Kwenda huko. Wewe mkipatana naye hata unaweza mchukua bana. Hai. Asunia kia mwaja? Wacha mtofia. Sasa, so unaweza ika na hii til, eh? Oh shit! Oh shit! Only God can save me. Ay.
Siwezi mrudia mimi manze. Ni sawa basi. Madem ni wengi, si unajua madem, si unajua. Madem ni wengi bana. Kiweza unaweza date madhe. Sawa, wewe tutajua itakuwa aje manze. Mimi kwani mimi naweza mrudia nilikuwa na kichwa mbaya. Nijikute nikimpitia. Mimi ni mrudia. Can't cheat. Kai can't cheat kandai mimi siwezi rudia wewe kijana. Na vina menyonyesha. Eti unanipenda mimi. Unanitaka pia. Unaniamini. Mi amor. God have mercy upon us. It is what it is. Doesn't make sense now.